There will be famine. Kutakuwa na njaa. And earthquakes. Na matetemeko ya ardhi. In various places. Mahali mbali mbali. And he continues. Na naendelea. All these are the beginning of our pains. Haya yote ndio mwanzo wa utungu. Then you will be handed over to be persecuted. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. And to be put to death. Nao watawaua. And you will be hated by all nations. Nae mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Because of me. Kwa ajili ya jina langu. Verse 10. Mstari wa 10. At that time. Ndipo. Many will turn away from faith. Wengi watajikwa na kuondoka katika imani. And will betray and hate each other. Nao watasalitiana na kuchukiana. I normally summarize it this way. Mimi kwa kawaida ufanya mutasari hivi. But many will turn away from true faith. Ya kwamba wengi watageuka kutoka kwa imani ya kweli. And he continues. Na naendelea. And many false prophets will appear. And deceive many people. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Because of the increase of wickedness. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. The love of most will grow cold. Upendo wa wengi utapoa. But he who stands firm bali to the end. Bali yeye mwenye kuvumilia hata mwisho. Will be saved. Ndiye atakayeokoka. Will be delivered. Ataokolewa. Will be taken away. Atachukuliwa. And he says. Na anasema. And this gospel. Tena habari hii. Yeah, I like that. Habari hii. And this gospel of the kingdom. Tena habari hii njema ya ufalme. Will be preached. Itahubiriwa. In the whole world. Katika ulimwengu wote. As a testimony to all nations. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. And then the end will come. Na hapo ndipo ule mwisho utakuja. Precious people, I want to start from here. Watu wa dhamani nataka nianzie papo hapo. And summarize for you. Na niwafanyie muhtasari. I release. Naachilia. The four horses from heaven. Farasi wa ine kutoka juu mbinguni. And they were in the glory of the Lord. Na walikuwa katika utukufu wa Bwana. So everything was glorious. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa cha utukufu. The four glorious horses. Farasi wa ine wa utukufu. Excuse me, what does that mean? Niwe radhi, hiyo yamaanisha nini? Then I said. Kisha nikasema. It is the four glorious gospels. Hizo ndizo injili ine za utukufu. To the four ends of the earth. Kwa miisho miine ya dunia. If this prophecy. Iwapo unabii huu. Is the most central. Ndiyo washina wakati kabisa. Everything the Lord described. Kila kitu ambacho Bwana alielezea. I am sure if he did so today. Nina hakika kama angefanya vivyo hivyo leo hii. If he had described the deception. Kama, the wars. Rumors of wars. The aspects, the famines today. Kama angeelezea vita na matetesi ya vita na mitetemeko ya ardhi. Na utetesi ya vita leo hii na njaa. They would have said the prophet of doom. Wangesema ni nabii wa uharibifu. They would have called him the prophet of doom. Wangalimuita nabii wa uharibifu. So I love it. Kwa naipenda. When people many times write in their papers, oh, the doomsday prophet has appeared again. Wakati watu wanapoandika kwa magazeti yao wanasema nabii wa uharibifu tena nyakati za mwisho amefika tena. I know. Najua. That if you are walking in the footprints of Jesus. Ya kwamba kama unatembea kwa hatua za nyayo ya miguu ya Yesu. Every name they call you, they will call you. Kila jina walilomuita watakuita. So don't worry. Kwa hivyo usijali. You just keep on walking. Wewe endelea kutembea. Continue walking. Endelea kutembea. Just keep on walking. Endelea kutembea. Don't look back. Usiangalie nyuma. Continue walking. Endelea kutembea. Don't stop walking. Usikome kutembea. Until you find yourself in the kingdom. Hadi utakapojipata katika ufalme. But listen to this. Lakini sikiza haya. Very carefully. Kwa umakinifu. If this
prophecy was most central. Iwapo huu nabii ndio uliokuwa muhimu zaidi. In the four glorious gospels. Katika hii injili ina utukufu kabisa. Then every scripture I go to in the gospel must find it. Basi katika every gospel must find it. Katika kila injili lazima niipate ndani yake. Matthew documented this. Matthew alianakili hayo. In Matthew 24. Katika Mathayo 24. What we are reading today. Kila ambacho tumesoma leo hii. Mark. Marko mtakatifu. He wrote it down. Aliandika chini. In Mark chapter 13. Katika Marko mtakatifu mlango wa 13. Luke. Luka mtakatifu. Took record of it. Ailinukuu pia. In Luke 21. Na Luka 21. But when you enter John. Lakini ukiingia kwa Yohana mtakatifu. You don't hear John talking about it. Hausikii Yohana akiongea kuihusu. And then later. Halafu baadaye. You understand why. Unaelewa ni kwa nini. Kumbe. John. Yohana mtakatifu. Had to receive revelation. Ilibidi apokee ufunuo. To interpret the prophecy. Wa kuitafsiri unabii huo. In the real time now. Katika nyakati za hasa za sasa. Again. Tena. The prophecy is spoken. Unabii ulionenwa. But there is a need. Kwamba kuna hitaji. That when it's being fulfilled. Kwa kwamba wakati inapotimilizwa. That there be a translation. Kwamba kuwa na tafsiri. That will make everybody understand. Itakayomfanya kila mtu aelewe. What the message was. Kila ujumbe ulivyokuwa. What the prophetic time is. Jinsi nyakati za unabii zilivyo. Hallelujah. Hallelujah. Listen, precious people. Sikiza watu wa dhamani. That's why John received revelation. Ndio sababu Yohana alipokea ufunuo. And he put it in Revelation chapter 6. Na akaiweka katika ufunuo wa Yohana mlango wa 6. And you see in Revelation 1 as usual. Ndio naona katika ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza kama kawaida. My daughters from the villages. Mabinti zangu kutoka vijijini. You are the revival church. Yinyi ndio kanisa la uvivio. Any nation. Taifa lolote. That does not see you. Ambalo haliwaoni ninyi. In their land. Katika inchi zao. Will not enter. Halitaingia. You are the revival ones. Nyinyi ndio wenye uvivio. You are the reason Jesus can be happy. Hiyo nyinyi ndio sababu inafanya Yesu awe na furaha. And now. You are the reason. Nyinyi ndio sababu. Jesus can now appreciate the work of the cross. Inayofanya Yesu sasa aishukuru kazi ya msalaba wake. My sons and daughters from the villages. Mabinti zangu na wanangu toka kwa vijiji. The poor ones. Walio maskini. If any nation does not see this. Kama taifa lolote halitajionea haya. They will not enter. Halitaingia kamwe. But listen to this. Let me summarize for you now. Lakini sikiza haya. Wacha niwapeni mtasari sasa. In a simple way. Kwa njia rahisi kabisa. The book of Revelation. Kitabu cha ufunuo wa Yohana. It reveals the plan of God to be. Inafunua mpango wa Mungu ujao. In Revelation 1. Na ufunuo wa Yohana 1. 2. 2. 3. Na 3. They mostly talk about preparing the church. Sana sana inaongea kuhusu kuliandaa kanisa. That's why he's talking about repentance there. Ndio sababu anaenda kuhusu toba hapo hapo. That's why he's saying. Ndio sababu anasema. That you know, remember from where you have fallen. Ya kwamba kumbuka tokea kwa viwango ulivyoangukia. My sons and daughters now catch this. Wanangu na mabinti zangu sasa shikeni haya. That's why he's talking about sending the seven spirits. Ndio sababu anaenda kuhusu kutuma roho saba. That's why he's talking about the few in Sardis. Ndio sababu anaenda kuhusu wachache walioko Sardis. Who have not soiled their garments. Ambao hawajachafua mavazi yao. And they will walk with the Lamb. Na watatembea na mwana kondoo. Because they are worthy. Kwa sababu wamestahili. Worthy is holy, my daughters and my sons. Kustahili ni utakatifu wanangu na binti zangu. So you see how simple it is. Kwa hivyo naona jinsi ilivyo rahisi. Revelation chapter 4. Ufunuo wa Yohana mlango wa 4. He talks about the throne of God. Ananena kuhusu kiti cha enzi cha Mungu. And there he talks about the four living creatures. Na hapo ananena kuhusu viumbe wanne walio hai. And then the 24 thrones. Alafu viti vingine 24. And you also see that the crowns
have been placed down to worship Jehovah. Alafu pia unajionea kwamba virauni ama taji zao zimewekwa chini ili kumwabudu Jehovah. Ni inawalazimu kuziweka taji zao chini kumwabudu Jehovah na mwana kondoo wake. Inalazimu waweke taji zao chini ili kumwabudu Jehovah na mwana kondoo wake. And so you see Revelation chapter 4. Na kwa hivyo naona katika ufunuo wa Yohana mlango wa 4. Introduces you to the throne of God. Anawatambuliza katika kiti cha enzi cha Mungu. Where the instructions come that affect your life. Ambapo maelezo yanayoathiri maisha yenu yanatokea. Where the blueprint, the plan was released from for your salvation. Ambapo mpangilio ulitolewa kwa kuhusu wokovu wenu. And is emphasizing that let us bow down and release our crowns before the Lord. Na anasisitiza ya kwamba hebu tukainame chini, tukachilie virauni na taji zetu, tumwabudu Bwana. Let us lay down our achievements. Crown is achievement. Wacha tuweke chini mafanikio yetu yote, maana virauni ni mafanikio yetu. As we worship Jehovah and the Lamb. Tunapomwabudu Yehova na mwana kondoo. Now Revelation chapter 5. Sasa ufunuo wa Yohana mlango wake wa 5. My daughters, do you see how simple it is? Mabinti zangu, je, mnaona vile ilivyo rahisi? In these days. Katika hizi siku. God has released his spirit. Bwana ameachilia roho wake. To unveil the word. Akafunua neno lake. So that even simple ones from the villages will understand. Hivi kwamba hata wale wepesi wa rahisi kutoka kwa vijiji wapate kuelewa. Even the babes. Hata watoto. So listen, precious people. Wanasikiza watu wa zamani. Chapter 5 of Revelation. Mlango wa 5 kitabu cha ufunuo wa Yohana. He introduces a scroll. Anatambuliza gombo la maandiko. And that scroll has 7 seals. Na hilo gombo lina mihuri 7. And that's why he says. Na ndipo anasema. And the end is yet to come. Na bado ule mwisho haujafika. The end is when the 7th seal is opened. Mwisho ni pale ambapo muhuri wa 7 unapofunguliwa. Let me go very slowly here. Hebu niende pole pole sana hapa. If you Daniel chapter 12. Ukisoma Danieli mlango wa 12. Daniel saw the wedding of the Lamb. Danieli aliona harusi ya mwana kondoo. In other words, Daniel saw the return of the Messiah. Kwa maneno mengine, Danieli aliona kurudi kwa Masihi. And he saw that information. Na akaona kwamba hayo maelezo. Of the things that would happen. Ya mambo yatakayotendeka. Before the Messiah appears. Kabla ya Masihi kuonekana. It was put in a scroll. Ilikuwa imewekwa kwenye gombo. And sealed. Nalo limewekwa mihuri. And he was told. Na akaambiwa. In the end. Pale mwisho. People run up and down. Watu watakimbia hapa na pale. Looking for understanding. Wakitafuta ufahamu. Wisdom. Hekima. Knowledge. Maarifa. About what is in this scroll. Kuhusu kile kilicho katika hili gombo. Revelation chapter 5. Ufunuo Yohana mlango wake wa 5. You see, it talks about the scroll. Unaona nanena kuhusu gombo hilo. And he says it has 7 seals. Na anasema inayo mihuri 7. Mnajua wamama vile saa zingine mnaweza kachukua hizi certificates za watoto zenu. Je, mnajua kina mama wakati mwingine mnapochukua vyeti vya watoto wenu wa masomo? Mnachukua. Mnaichukua. Alafu mnafanya hivi. Alafu mnafunga ama mnaweka ile miti. Kuna miti moja na toanga gamu, unaweka gamu na gamu naye. Can you explain to them that? Mnajua jinsi ambavyo mnachukua vyeti vya masomo vya watoto wenu. Ama title deeds ya ardhi. Ama cheti cha umiliki wa shamba yako. Kisha unakiviringisha, unakifunga pamoja. Yes. Pamoja na uzi au kamba. Ama unachukua nta ya mti gamu. Alafu unashikanisha zile pande za mwisho. Isifunguke. Ili isifunguke. The meaning of that. Maana ya hiyo. Is that what is in here. Ni kwamba kile kilicho hapa ndani. Is treasure. Ni cha dhamani. Is very important. Ni hazina ya muhimu sana. Precious people. Watu wa dhamani. That is what the Lord did in heaven. Hivyo ndivyo Bwana alivyofanya juu mbinguni. He took the scroll. Alichukua hilo gombo. And then he folded it and sealed it. Alafu akalifunganisha pamoja, akaliweka muhuri. But he put 7 seals. Na akaweka mihuri 7. And so he says. Na kwa hivyo anasema. In Revelation chapter 5. Katika ufunuo wa Yohana mlango wa 5. They were looking for somebody. Walikuwa wakimtafuta.
mtu. All over. Kote kote. Who can open for us this scroll? Nani awezaye kutufungulia hili gombo? Why? Kwa nini? For example, kwa mfano, maybe time has come. Labda wakati umefika. For you to show that title deed to somebody. Kwako wewe kuonyesha mtu hicho cheti cha kumiliki kwa shamba lako. Or the certificate to be used by your son or you. Au hicho cheti cha masomo kitumiwe na mwanao ama wewe mwenyewe. Time had come to open it. Wakati ulikuwa umefika wa kuifungua. Can you imagine if you cannot open the note? Je, unaweza kufikiria kama uwezi kufungua pale ulipofungia? The note. Pale ulipofungia. You must look for somebody who knows how to open that note. Lazima utafute mtu ajuaye kufungua hapo mahali ulipofunga. If you don't open, you're in trouble. Usipofungua uko shidani. Same thing happened in heaven. Vivyo hivyo ilitendeka mbinguni. In chapter 5 of Revelation. Katika mlango wa 5 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. It was time to open, to start opening. Ilikuwa ni wakati wa kuanza kufungua. But nobody could be found to open. Lakini hakuna yeyote aliyepatikana awezaye kufungua. They looked. Wanitafuta. They went everywhere, moving things, searching everywhere, heaven and under the earth. Wakaenda kila mahali wakisongeza vitu wakitafuta juu mbinguni na hata chini ya ardhi. Nani anaweza kutusaidia hapa? Nani awezaye kutusaidia hapa? Atufungulie hili gombo. Atufungulie hili gombo. And then, halafu, huzuni, sadness came. Huzuni ukaingia. Because they said if we fail to open this, kwa sababu walisema tukikosa kuifungua hili, there is trouble. Kunayo shida. And then finally, before just when they were about to begin weeping, alipo hatimaye kabla tu waanze kulia, the voice said, sauti ikasema, weep not, musilie, cry not, usilie, to the lion, kwa sababu simba, of the tribe of Judah, kwa kabila la Judah, the root of David, aliye shina la Daudi, on the cross, kwa msalaba, on the cross, msalabani, he triumphed, alishinda. So he is able. Kwa hivyo anaweza. He has authority. Anayo mamlaka. He has power. Anazo nguvu. He has wisdom. Ana hekima. To open the scroll. Ya kulifungua gombo. You see how Jesus is important in the book of Revelation right now. Waona jinsi ambavyo Yesu alivyo muhimu sana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sasa hivi. You see how the book is very simple, precious daughters I have here. Waona jinsi hicho kitabu ni rahisi sana mabinti wa thamani nilionao hapa. Jesus opens the scroll. Yesu afungua hilo gombo. But when he opens the first seal. Lakini anapofungua muhuri wa kwanza. Then you are in chapter 6. Sasa umeingia mlango wa 6. When he opens the first seal. Wakati anafungua muhuri wa kwanza. There are signs. Kuna ishara. There are things. Kuna vitu. That happened to the earth. Vinavyotendeka kwa dunia. Why? Kwa nini? When the first seal opens. Wakati muhuri wa kwanza unapofunguka. The first living creature around the throne. Kiumbe wa kwanza aliye hai katika kiti cha enzi. Cha Mungu mwenyewe. Cha Mungu mwenyezi. He comes out. Anakuja. Anajitokeza. Anajitokeza. And he commands. Na anamrisha. The release of the white horse. Kuachiliwa kwa farasi mweupe. And we have spoken at length. Na tumenene kwa mapana na marefu. That the white horseman. Kwamba mpanda farasi wa farasi mweupe. He comes with a bow. Anakuja na uta. And he's on a white horse. Na yu juu ya farasi mweupe. And he has a crown. Na anacho kirauni taji. So he looks like the Messiah. Kwa hivyo anafanana kama Masihi. And yet we know he is not. Na ili hali tunajua yeye si ya Masihi. The church in Kenya, you are up. You are at another level. Kanisa la Kenya muko juu, muko kiwango kingine. I have told this right here. Nimenena haya papa hapa. He carries the bow. Anao uta. He has a crown. Anayo kirauni taji. He's on a white horse. Naye yu juu ya farasi mweupe. He wants to counterfeit look like. Anataka kufanya ubandia afanane.
mfalme, the Messiah, na Mesihi. But he is not. Lakini yeye siye Mesihi. Because the Messiah removes the sword from his breath. Kwa sababu Mesihi anatoa upanga kutoka kwa pumzi yake. He comes with a sword. Anakuja na upanga. And not a bow. Na siyo uta. Listen to me. Nisikize. His name is deception. I'm trying to hurry up a bit. His name is deception. Jina lake ni udanganyifu. The lies. Uongo. That Jesus prophesied. Ambaye Yesu alitabiri. Be careful. Chunga. That no one deceives you. Kwamba mtu asiwadanganye. That was the first prophecy. Hiyo ndiyo ilikuwa unabii wa kwanza. That Jesus gave. Ambaye Yesu alipeana. For just a moment. Lakini dakika moja tu. When did Jesus give the prophecy? Je, Yesu alipatia nani huo unabii? Because. Kwa sababu. Look at this. Tazama hii. They were walking with him. Walikuwa wakitembea pamoja naye. The disciples. Wanafunzi wake. And then. They realized he was talking about his return. And then they followed him on the Mount of Olives. When he was seated. And the Bible says. And they approached him. Privately. Kwa faraga. Privately. Kwa faraga. So when he was saying. Kwa alipokuwa akisema. Make sure that nobody lies to you. Hakikisheni asije mtu akawadanganya. Some will come and say, I am the Christ. Wengine watakuja waseme mimi ndiye Kristo. The deception. Hiyo udanganyifu. Where was Jesus saying deception would come? Je, Yesu alikuwa anasema udanganyifu utajilia nani? Now you understand. Sasa unaelewa. It was the church. Ilikuwa ni kanisa. He was talking about the church. Alikuwa anaongea kuhusu kanisa. That deception would come to the church. Kwamba udanganyifu ungelijia kanisa. And worse more. Na mbaya zaidi. These disciples. Wanafunzi wake. They represent. Wanasimamia. Their apostles. Mitume. Which means the Lord was saying. Kumaanisha Bwana alikuwa akisema. Deception would come. Udanganyifu utakuja. As one of the signs. Kama ishara moja wapo. That the coming of the Messiah is now near. Ya kwamba kukuja kwa Mesihi sasa kumekaribia. But that deception. Lakini huwa udanganyifu. Would come to the priesthood. Ungelijia ukuhani. Utalijia. Utalijia ukuhani. Alisema ya kwamba ikija itakujia watumishi. Alisema kwamba ikija itawakujia watumishi. Why watumishi? Kwa nini watumishi? Because when you lie to the servant of the Lord. Kwa sababu wakati ukimdanganya mtumishi wa Mungu. And he is lied to. Na yeye adanganyike. Then you have finished the church. Basi umelimaliza kanisa lote. You see? Waona? The white horseman. Mpanda farasi wa farasi mweupe. Brings deception. Analeta udanganyifu. And then the Lord said. Alafu Bwana akasema. Look. Tazama. No stone. Hakuna jiwe. Will be left on another. Litawachwa juu ya lingine. Today. Leo. Has any stone remained on another? Je, jiwe lolote limebaki juu ya lingine? If you look at the church today. Ukilitazama kanisa leo hii. Is there any stone left on another? Je, kuna jiwe lolote lilobaki juu ya jiwe lingine? I thought somebody said yes. Hallelujah, I'm just kidding. Every nation I go to. Kila taifa ninalo liendea. The church has been lied to. Kanisa limedanganywa. Until she's lied to. Hadi limedanganyika. No stone. Hakuna jiwe. Has remained on another. Limebaki juu ya lingine. Those were spiritual stones. Wale, yo ilikuwa ni mawe ya kiroho. That Jesus talked about. Ambayo Yesu alinena kuhusu. Deception has proliferated in the church. Udanganyifu umejipenyeza katika kanisa. Umemea sana. Umemea sana. Ikaenea sana. Ikaenea sana katika church of Christ. Katika kanisa la Kristo. That's why.
Ndiyo sababu it is easy for them to sell you miracles. Ni rahisi sana kwao kuwauzieni miujiza. Zabandia. Zabandia. That's why it is easy for sexual sin to come. Ndiyo sababu ni rahisi dhambi ya ngono na zinaa kukuja. And you know the whole story. Na mnajua hadithi yote. Listen, precious people. Sikiza watu wa dhamani. To understand this deception further. Ili kuelewa udanganyifu huu hata zaidi. Turn with me today. Geuka pamoja nami hivi leo. To the book of John chapter 4. Kwa kitabu cha Yohana mtakatifu mlango wa 4. I told you. Niliwaambieni. It is going to be simple. Inaenda kuwa rahisi. The message of the kingdom is simple. Ujumbe wa ufalme ni rahisi. It is not weka hapa pata hapa. Sio weka hapa pata hapa. It is simple. Ni rahisi. Kericho. Kericho. I normally see you. Mimi kwa kawaida huwaona. I hear people talking also when I'm out there. Nasikia watu wakiongea pia nikiwa kule nje. I hear so much. Nasikia mengi sana. The message is simple. Ujumbe ni rahisi sana. Prepare the way. Andaeni njia. The Messiah is coming. Masihi yuaja. Let us read this. Hebu tusome haya. So you may understand where the church is. Ili mpate kuelewa pale kanisa lilipo. And the requirements of the Lord. Na mahitaji ya Bwana. John chapter 4. Yohana mtakatifu mlango wa 4. Verse 1. Mstari wa kwanza. The Pharisees heard that Jesus was gaining and baptizing more disciples than John. Kwa hiyo Wafarisayo wakasikia kwamba Yesu anawafanya wanafunzi wengi na kuwabatiza kuliko Yohana. Although in fact it was not Jesus who baptized but his disciples. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. When the Lord learned of this, he left Judea and went back at once to Galilee. Wakati Bwana alijifunza haya, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Now he had to go through Samaria. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. So he came to a town in Samaria called Sychar. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari. Near the plot of ground Jacob had given to his son Joseph. Karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Jacob's well was there and Jesus, tired as he was from the journey, sat down at the well. It was about the sixth hour. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa sita. When the Samaritan woman came to draw water. Basi akafika kuna basi akaja mwanamke msamaria kuteka maji. Jesus said to her. Yesu akamwambia. Will you give me a drink? Nipe maji ninywe. Verse 8. Mstari wa 8. His disciples had gone into town to buy food. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Verse 9. Mstari wa 9. The Samaritan woman said to him. Basi yule mwanamke Samaria akamwambia. You are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria? For Jews did not associate with Samaritans. Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Verse 10. Mstari wa 10. Listen carefully, precious people. Sikiza kwa makinifu watu wa dhamani. Jesus answered her. Yesu akamjibu akamwambia. If you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you
living water. Kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. In other words, kwa maneno mengine, if your eyes had been open, kama macho yako yangalikuwa wazi, and had recognized who it is that speaks to you, na ungetambua kwamba ni nani anayekunenea, about thirst, kuhusu kiu, you would have turned around, ungegeuka, and asked him for living water, na kumuuliza maji yaliyo hai. Hallelujah. Hallelujah. Verse 11. Mstari wa 11. So the woman said, Bwana mwanamke akasema, you have nothing to draw with, and the well is deep. Huna kitu cha kutekea, na kisima ni kirefu. Where can you get the living water? Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as did his sons and his flock and herds? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, aliyetupa kisima hiki, na yeye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia, na wanyama wake? Are you greater than him? Je, wewe ni mkubwa kumliko? He gave us this well, alitupatia hichi kisima, and it has sustained us, nacho kimetuhifadhi. He himself drank from here, yeye mwenyewe kanywa toka hapa, with his sons, na wanawe, and the animals, na wanyama wake. Are you greater than that? Je, wewe ni mkubwa kuliko yeye? Jesus answered, Yesu akajibu akamwambia, everyone who drinks this water will be thirsty again. Kila ayanywaye maji haya ataona kiu tena. Everyone who drinks this water will be thirsty again. Kila ayanywaye haya maji ataona kiu tena. But whoever drinks the water I give will never thirst. Walakini yeyote atayekunywa maji yale nitakayompa, yeye hataona kiu milele. Indeed, the water I give will become in him a spring of water welling up with eternal life. Hakika, yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. I don't want to go too far because I might lose the whole idea. Sitaki kwenda mbali sana huenda nitapoteza swala lote. At this well, katika hichi kisima, is the most important lesson for the church today. Ndilo lililopo funzo la muhimu zaidi kwa kanisa hivi leo. The wedding rings, pete za harusi, in the sky, katika anga, they are spiritual, ni za kiroho. The clock of God, saa ya Mungu, in the sky, katika anga, is a spiritual clock, ni saa ya kiroho. The Messiah, Masihi, coming for the church, anayelijia kanisa, is a spirit-filled man, ni mtu aliyejazwa roho. The wedding of the Lamb, karamu ya harusi ya mwana kondoo, harusi ya mwana kondoo, the wedding of the Lamb, harusi ya mwana kondoo, that you want so much to enter, ambayo unataka sana uingie, is a spiritual wedding, ni harusi ya kiroho. The wedding supper of the Lamb, karamu ya harusi ya mwana kondoo, that you long to sit at, ambayo unatamani sana kuketi kwayo, in that temple of God that I saw, katika ile hekalu la Bwana nililoliona, in heaven, juu mbinguni. It is a spiritual wedding feast, ni karamu ya harusi ya kiroho. The kingdom of God, ufalme wa Mungu, that you long to enter, ambao unatamani kuingia, is a spiritual kingdom, ni ufalme wa kiroho. Everything is spiritual, kila kitu ni cha kiroho. And yet,
gani? She was coming. Alikuwa akija. At the sixth hour. Kwa saa sita. First hour in the morning, second, third, fourth, sixth hour, about midday. Saa ya kwanza asubuhi, mbili, tatu, yapata sita katikati ya mchana. When the water has been spoiled. Wakati maji yamekwisha kuharibiwa.